Nimeshukuru Mungu kwa sababu nimepata muda mzuri tena wakuwa hapa ili kuleta kile ambacho yeye Mungu anataka mimi nikilete kwa ajili yako. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumzia mambo machache. Mambo tunayokwenda kuyazungumzia ni kusaidiana. Yesu anatuaidia nini? Ametuambia nini? Elewa ndugu, wakati Yesu yuko msalabani, wakati anakata roho, aliwaambia wanafunzi wake, ama alimwambia mwanafunzi wake, labda anaweza kawa Yohana, akamwambia muangalie mama. Na hilo ndo somo tutakwenda kulizungumzia leo. Muangalie mama. Tutakwenda kusoma katika kitabu chetu cha Yohana. Yohana sura ya 19 mstari wa 26. Yohana sura ya 19 mstari wa 29. Ya samani 26. Anasema. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Unaona eh? Acha nianzilie kusoma. Anasema hivi: basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. 27. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Sasa acha tusome verse ya 20, tulete maelezo kutoka verse ya 26. Inasema hivi: mama, tazama mwanao. Hata katika maumivu makuu ya kufa, Yesu alihusika kuangalia hali njema ya mama yake. Alimteua mwanafunzi aliyempenda, labda Yohana, kumtunza mama yake, kuwasaidia watu katika familia zenye uhitaji ni jukumu tulilo nalo mpaka kufa. Hapa msisitizo upo kwenye jukumu la watoto kwa ajili ya wazazi ambao wanawategemea. Umezaliwa ndani ya familia, uko na mama, uko na wazazi ambao hawana pesa, hawana uhitaji, lakini wewe ndiye uliosimama, Mungu akakuinua ukawa na pesa, ukaenda Ulaya, ukaenda popote pale ukafanikisha. Ni jukumu lako sasa wewe kusimamia familia, mama yako, baba yako, ndugu zako, wasaidie kulingana na uwezo wako. Sio etu ibe, bali kulingana na uwezo wako wasaidie watu. Tumeamriwa sasa tusaidie watu. Tusiangalie ni nani aliye ni nani. Tusiangalie rangi, niseme hivyo. Tusiangalie lugha, kabila, tunapotaka kusaidia. Tusaidie, kwa maana hilo ni jukumu ambalo tumepewa. Unapoinuliwa ni lazima unsaidie ndugu yako, ni lazima unsaidie jirani, rafiki, yatima, mjane, yeyote aliyekuwa na mhitaji. Kwa hiyo hilo ndo somo ambalo nimeona nikuletee leo, ujue maana ya kusaidia. Katika kusaidia kuna baraka. Katika kusaidia kuna uponyaji, kuna kuinuliwa tena. Kwa hiyo ili upate baraka zinaweza zikatokana, kwa maana umesaidia kilemavu, umesaidia kipofu, umesaidia mtu ambaye even umjui lakini ukaona shida zake, zinafaa wewe kusaidia. Tusaidiane katika jina la Yesu Kristo. Amen.